Nini sasa? Nini sasa? Anajifanya ni bondia, anampiga mkewe. Mimi ni mgeni tu hapa. Mnanishirikishaje mambo ya mtaa huu? Naisi nina bahati mbaya, kipi nilichokosea? Manake wewe kuhusu swala kumpiga mkeo, huoni kwamba ni kosa, si ndio? Lilindepe, isijetekete. Unamaanisha kipigo ni kilinda penzi, si ndio? Na wewe jirani yake ulimshauri nini baada ya kumkuta anamtwanga mkewe? Ukimpiga mke wako, umempiga mama yako. Mwanamke aheshimiwe hata kama mtoto mdogo. Safi, ulimpa ushauri mzuri. Sasa tutatoa movie ambayo itafanyika kuielimisha jamii kuhusiana na wanawake wanaoteseka au kupata shida katika jamii yetu ambayo itaitwa Sukuma Mama Sukuma. Ndiyo, kwa hiyo ninyi majirani mtajisikiaje baada ya kuitoa hii movie? Hey, baada ya kutoa hii movie nyie mtakuwa na degedege au mimi ndo sijaelewa? Aha. Okay, kumbe mnamaanisha mmelipenda hili swala. Mwaga maji tucheze kama kambale. Aha, mnamaanisha hili jambo lina ukubwa kiasi kwamba mnataka mcheze kama kambale. Haina shida, mimi nawamwagia maji. Jamani, jamani, nini jamani? Kwani mimi ndo kambale? Wewe ulionimwagia maji njo. Nini sasa? Unasema nini? Umenimwagia maji? Ai! Ndio ujifunze na siku nyingine kuishi na watu vizuri. Unatukana mimi kiruga? Hivi wewe kwa kumheshimu mamako unamuitaga jina gani wewe? Jaja yoko ni jaja. Hui, toba. Na wewe uliyempiga mke wako, mamako unamuita nani? Juma ulete. Mama Juma ulete. Naomba nikaichukue hii movie haraka, Wanawake ambao hawana mabwana watafute mabwana. Waolewe. Si lazima tuolewe. Haya. Hilo tena? Hilo ndakuja nimalizie baadaye. Mtaniua jamani, mtaniua.